Inaonekana kwamba mambo yanamwendea vizuri sana Bahati, sababu kila siku tunaona kwamba anazidi kusign deals, anazidi kumake money moves, right? Na ukipitia kurasa yake wa Instagram utaona kwamba ni biashara tu kwa wingi, anafanya promotion, na si yeye tu, ila pia mkeo Dana Mari anafanya the same thing kutokana na ile influencer konayo na wafuasi wengi ama followers pale Instagram. Na mchongo wa hivi punde Bahati ameweza kufanya kazi na ODIBETS ambao watakuwa wanafanyia promotion ama kuadvertise, na naamini kwamba hii itakuwa inachukua muda fulani na pia inampa hela. So apart from being musician, Bahati anazidi kutengeneza hela kupitia advertisements, promotions and stuff like that. Kwa hiyo shukran zinamwendea Bahati kwa hiki ambacho ameweza kutimiza. Na kupitia kurasa wake wa Instagram, Bahati amesema, "Dear God, you have done so much for me, sijui nikulipe aje, just an ordinary boy from Madare."